international bwana. Kuna champion bwana. Anaitwa nani champion? Siva. Sivananda. Sivananda na nikumbusha Savalanga huyo. Sivananda. Mm. Savalanga. Savalanga alikuwa Kigoma yule wa Rwanda. Rwanda ni yule Shabalala. Shabalala wa South Africa. Alifunga bao la kwanza la World Cup 2010. Alifunga bao lefty. Naikumbuka kama hivi. Bao hatari sana. Anyway, Sivananda, right? Sivananda. Huyu champion boy bwana hajawahi. Mm-hmm. This guy's never had six for 120 years. Miaka 120. Hajawahi. Century. Champion boy amezaliwa mwaka gani? Amezaliwa 1896. Amezaliwa 1896. Piga hesabu yako sawa. 22 tupige tu hapa wote. Ni almost 124 years. Minus 1890. 126. Yes. So unajua kuna zile Guinness Book of Records. Oh. Yaani ukivunja rekodi fulani unaweka kule. So champion boy ndio katika harakati za ku make sure kwamba anaingizwa katika ile Guinness Book of Records. Sure, by the way, yani kuna vitu fulani ambavyo unaweza kulia tu rahisi yani kama hiyo. Tingie visirani vya mashinani mwanangu. Wanaambia TZA Tanzania kule mwanangu. Bongo Dar es Salaam. Kuna nini mzangu? Bongo Dar es Salaam bwana kumetokea kitu kumetokea tukio la kutamausha la kutamausha akili lile. Asa Bongo Dar es Salaam kwanza. Kuna jamaa alikuwa siku ya birthday yake. Yes, birthday. Juzi tarehe 4 Januari. Yes. Ilikuwa ni birthday ya kwake jamaa. Jamaa la Mtomondoni. Mtomondoni. Dar es Salaam Mtomondoni kule. Yes. Siku ya birthday yake ile imefika. Bibi yake si ndio ndio the first love labda unaweza samani. Akwambia happy birthday love. Labda umeamka tu pale umelala unatamani ya kusurprise labda na maua ama na kijisama ama na kijichain. Yaani vitu tu usiupewa pewa si ndio vitu kama vile. Hakufanya hivyo. Watoto wake labda tu ile kabla hata waende shule ile birthday nini kumsurprise nini happy birthday. Hawakufanya hiyo. Yeye wala hata kulikosa menyamaza. Wazazi wake labda hata mama yake ndio labda ndio alimleta duniani. Yes. Akumbuke tu my akumbuke son. Pia yeye. Today you've clocked 30. Yes. Happy birthday nini. That flow mefika. Umeingia nini. It's been a blessing having you. Hakufanya. Baba hakufanya. My sister nobody. Hawamuishi. Siku birthday. Siku ya birthday. Okay. Paka kuta kidume dume mimi naenda zangu jo. Jobu tu. Zangu jobu. Kama watu wamesahau fresh. Kufika jobu unajua obvious job ni normal every person by the way has a crush at job. Sasa anafika pale yule crush wake wa job yule dem sasa mwe mcrushia akamwambia leo birthday yako. I want to surprise you. I want to alikuwa anajua kwamba huni crush wake. Ah yani yule dem sijui kama alikuwa anajua kwamba ana crush lakini yule jamaa yeye ndio alikuwa na crush ya yule anaada anamtamani lakini sasa leo ndo amemwambia mimi nataka uniku trick okay niku surprise nikufanye kila kitu okay kwanza akampia vidadi vimaua pale job amba leo let's break at 12 tutoke mapema mapema pale okay. Twende zangu kwangu tadanganya labda usikii poa ni nini gongoa hapa na pale waka break kabisa 12 akamwambia I want to take you to my home yule demu sasa namwambia nakupeleka kwangu wewe demu akwambia twende magetoni twende magetoni kwa akili yako unajua nini hapa very fast yani hivyo ndio shingia timbili multibet imekubali haijachomeka kabisa kabisa twenzetu wakafika kwake uber chap fika nyumbani twenzetu Afrika nyumbani akambwa wewe bwana wewe ni leo ni siku yako ya ma surprise makubwa makubwa wewe si wa kukaa sebuleni surprise yako iko bedroom twende zetu bedroom tumefika sasa kaika bedroom akambwa tulia bedroom kwa munaizi pale bedroom siku bedroom come to my bedroom kafika bedroom amekaa pale ametulizwa nini upepo unapiga vizuri fresh pale AC pale nini fungiwa madirisha funga madirisha waachiwa AC pale ame relax na imepambwa pambwa maua bedi pale kambwa it's not done without a drink lazima tuwe tipsy kidogo yani huyu mwanamama anaita sign zote za kwamba hapa lazima tuwe tipsy kidogo au sio kambwa we relax nafika hapo chini kuna aka loko ninachukua your favorite na kuja bana one time jamaa akakuta kitambuaje pia mimi sikai tu aniambie mbona nimekaa prep pia mimi mpige prep au sio saula jamaa shati wa suit wa boxer wa yani niko tayari in case akabaki na suti mo yani hapo akabaki na suti moja si ndio ile aliyozaliwa nayo bwana sasa demu ile kurudi sasa kurudi kutoka kununua drink bwana ndio surprise jamaa ametoka na suti yake wewe surprise nini
bibi yake, watoto, baba, mama, wote. Amekuja nao pale kumsurprise kwamba ndio hii na jamaa ametoka na suti yake ile ya kusali. Jamaa na wish angebaki 24. Asingefika 30. At 30 year old. Mama, bibi yako, mtoto, nini? Wameona suti ilivyo fitting. Lakini akili ni kwa huyu bibi. Yaani huyu bwanangu alikuwa amefikiria nini yani? Ah, lakini atakamwambia mimi lazima utafikiria tu hivyo champion. Lazima uta umepeleka paka bedroom. Ukaambia ngoja kidogo sio nenda kuchukua nini? Bwana, sure, surprises zingine bwana pia. Surprise zingine ni surprise. Mimi nakwambia kwanza ningekuwa mimi tufika hapo watu nenda kuchukua drink. Ah, mama. Ngoja kwanza. Tulia bwana. 1 nil. Bila drink. 1 nil. Bwana. Tu sober minds. Kwenda na sober minds kwa. Kitambo wale waje.